Bila shaka ni sasa hivi, ikiwa ni tarehe mosi mwezi Disemba, siku ambayo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Mtazamaji, kuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza tupate yaliyomo. Kenya yajiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya ukimwi, huku wengi wa wagonjwa wakilalamikia ukosefu wa dawa aina ya Septrin. Wazazi na walimu wa shule ya msingi ya Kapsoya huko Eldoret wanalalamikia watu wanaoishi shuleni humo kwa lazima, sasa wakitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati. Na zoezi la kukusanya saini za BBI linaendelea katika kaunti mbalimbali. Na asante sana mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa za upeo wa TV47. Mienyi wako Andrin Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Wakazi wa eneo la Kinungi huko Naivasha sasa wanalalamikia ongezeko la uzaji na matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi wa shule. Kisa cha hivi punde kikiwa mauti ya mwanafunzi wa miaka 14 aliyegongwa na gari siku ya Jumamosi. Mwandishi wetu kutoka eneo hilo Willy Dennis Njiru na kina cha taarifa hiyo. Ni kilio cha machungu ya kina mama wazazi kufuatia ongezeko la matumizi ya bangi miongoni mwa wanafunzi katika eneo lililo maarufu kwa kilimo, Kinungi. Wakazi wa eneo hili wakilalamika kuwa utumizi wa mihadarati aina ya bangi umeongezeka mno. Vijana wetu wanaishi hapa, hasa vijana wa shule kuanzia class 7, class 8, watoto wa secondary wanavuta bangi sana. Mtoto akienda form 1 hata haendi hamalizi form 4 juu ya bangi. Anaingizwa kwa bangi, anaenda anapotea. Sisi wana youth hatuna mabwana, tunakosa mabwana sababu ya mabangi batirahikani. Kisa cha mauti cha hivi majuzi kikiwa mwanafunzi wa miaka 14 aliyesadikika kutumia kileo hicho kabla ya kukumbana na ajali kwenye barabara ya Naivasha kuelekea Nairobi. After kumaliza kulea watoto wanaingilia madawa za kulevya, bangi, watoto wanapotea, tunakosa watoto wa kesho. Kinungi hakuna kitu kingine wanafanya ni kuvuta bangi kama madazi. Wakidai kuwa chifu wa eneo hilo amefungia sikio lalama hizo, kwani walanguzi hao wanafahamika. Mtoto yangu alishikwa akikunywa akaenda ndani miaka 2. Akirudi tena akashikwa tena akaenda miezi 6. Sasa alikuwa amechoma nyumba. Nauliza nyumba yangu na watoto. Sasa bangi ni ya nini? Tumeuliwa watoto wetu, tumeambia chief, amesema ati anajua, tunataka chief mwanamke mwenye anajua uchungu wa mtoto. Kwa sasa wanatoa mwito kwa vitengo vya usalama hapa kuimarisha operesheni ya kuziba ufa na kuwaonya walanguzi hao kuwa siku zao zinayoyoma. Watu wamekufa juu ya bangi. Na tumesema bangi hautaizwa tena Kinungi. Na usaji wa bangi tumeambia siku tatu. Kama hawatakuwa wameondoka, tutawafukuza sisi wenyewe. Kiripotia runinga TV47 kutoka eneo la Kinungi, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mimi ni Willy Dennis Njiru. Mtazamaji, kutoka Nakuru tuelekee Eldoret ambapo wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kapsoya mjini Eldoret wanamtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha na mwenzake wa afya Mutahi Kagwe kuingilia kati kuwafurusha watu ambao wanaishi katika nyumba za walimu katika eneo hilo kwa lazima. Wazazi hao wanasema wapangaji hao ni tishio wakati huu wa janga la corona kwa kuwa wanatangamana na wanafunzi kiholela. Calvin Chitwa na taarifa hiyo. Wanafunzi wanapitia masaibu makubwa kuvumilia baridi na hata vumbi kwa sababu ya madarasa haya ambayo vyoo vimebomoka. Shule ambayo licha ya kwamba inapatikana mita chache kutoka mji wa Eldoret inaonekana kusahaulika. Dirisha wamebomoa, milango zimeibiwa, madeski zinaenda. Hata tukijaribu kufuatilia tuone ni zinaenda njia gani, hatuwezi kuwapata. Wapangaji huingia na kutoka kiholela na wanafunzi hutangamana nao kwa njia ambayo inahofisha wasimamizi wa shule na walimu. Notice was given for 22nd that they need to actually to leave, to move from school, to leave the learners and the teachers in a safe condition. Only to be surprised that on 25th, a letter was received by the head teacher, which from the public service
restricting the evictions of the same persons. Jaribio la kuwaondoa limekuwa likigonga mwamba kwa sababu ya muingilio wa maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu ambao wanazuia. Kweli tunao wageni, tuna watu ambao wanaishi katika nyumba za shule, lakini tatizo ni kuwa hakuna mtu yote aliye na habari jinsi watu hawa walivyoingia katika shule. Kwa hivyo kule kuja kwao hapa na kukaa kwao hapa, mimi kama mwalimu mkuu sina mamlaka yoyote kuadhibiti. Mlinzi wa shule hii anasema watu hawa hawamheshimu na imekuwa vigumu kuwadhibiti. Unaweza kuwa umefunga geti, mtu anakuja anafungua geti anaiacha wazi, hawezi funga. Na saa zingine hata ukimkutilia anakuambia hiyo ndio kazi yako. Anasema kila mara wanafunzi hutangamana na wapangaji hawa bila kuzingatia sheria za Wizara ya Afya kuzuia msambao wa corona. Wenye wanaishi hapa huwa hawanawi, wakiingia huwa hawanawi. Na watoto wangu pia wanapenda kwenda kucheza karibu na manyumba zao. It is really very sad when the safety of our pupils, of our learners and teachers are put to a stake because of interests of only houses. Calvin Chitwa, TV47, County ya Uasin Gishu. Mtazamaji, tuangazie masuala ya BBI ambapo viongozi mbalimbali wameendeleza zoezi la kukusanya saini za kuunga mkono marekebisho ya katiba katika kaunti zao. Tayari jopo linaloongoza mchakato huo limepata zaidi ya saini milioni 2 kama anavyoarifu Paul Kirubi. Viongozi mbalimbali nchini wanaendelea na kampeni za kukusanya saini za BBI katika kaunti tofauti tofauti, hata baada ya jopo linaloendesha mchakato wa BBI kusema imepata saini milioni 1.5. Seneta wa Baringo Gideon Moi aliongoza zoezi hilo katika kaunti ya Baringo, na ambapo anasema tayari wamepitisha idadi inayotakikana, akisema tume ya IEBC sasa inastahili kutoa mwelekeo ili kusonga kwa awamu nyingine. Leo ndio kufungua mlango kwa IEBC kusema sasa mambo yako salama. Tumefika, walitaka 1 million signatures, tumefika sasa 3 million na kuendelea. Ndio sasa kufungua mlango to the next stage. Na campaign sasa ya referendum, ili ikifika wakati huo wa mwezi wa 4 mwezi wa 5 tunapiga kura kupitisha marekebisho ya katiba. Nduguye mbunge wa Gatundu Moses Kuria, John Ngige, anayefanya kazi na serikali ya kaunti ya Kiambu, aliongoza zoezi hilo katika eneo la Gatundu licha ya mbunge huyo kupinga ripoti ya BBI. It's all about peace. Kwa hivyo vile ningehakikishia watu tuendelee kuweka sahihi. Tukifika pale kwa yes or no, tutakuwa tumesoma, kila mtu atajiamulia. Waziri wa maji Sisili Kariuki naye alikuwa katika kaunti ya Nyandarua akisema kwamba iwapo ripoti ya BBI itapita, swala la uwakilishaji wa kijinsia litasuluhishwa. Tuko na seneta mmoja akiwa ni baba, tuwe na seneta mwingine akiwa ni mama. Na hiyo nafikiri ukiangalia from agenda point, uangalia mama pande hii na baba pande hii, itakuwa rahisi kufanya oversight both in the county but also in the ward. Na sisi tunasema hata kama watu ya Central Kenya, kama sio kiti ya number 1, number 2 basi itakuwa ni yetu, kulingana na vile tutaungana na wale ambao tutaungana tukitafuta power wakati itafika 2022. Hiyo haina haya, lazima ukumbwa upiganiwe, na lazima watu wajiandae na kura zao ambao wako nazo, lazima watu watatenga coalition zao. Hakuna kabila hata moja ambayo itaweza kushika kiti ya rais. Katika kaunti ya Taita Taveta, Grandon Samboja amewaongoza wapiga kura kutia saini zao. Na itapita. Imetuhakikishia hakuna eneo bunge hata moja litapotea. Si Wataita tupige makofi na Wataveta. So I am protecting the constituencies za Taita Taveta by putting my signature. Katika kaunti ya Busia, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka wawakilishi wadi kuendesha kampeni za kukusanya saini hizo. MCS, mpira unakuja kwenu. Just the way the governors have led the way, please also lead the way.
take over na tuhakikishe ya kwamba tumepitisha mambo haya. Mchakato wa ukusanyaji saini utakamilika ndani ya siku 3 zijazo, kisha kuwasilishwa kwa tume ya IEBC ili saini hizo kuthibitishwa. Paul Kirobi, TV47, Nairobi. Mtazamaji, Wizara ya Afya imetangaza kuwa kamati maalum imeundwa kutoa mstakabali wa chanjo ya corona kabla ya kuwasilishwa kwa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kuidhinishwa. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman ametangaza kuwa huenda Kenya ikaagiza chanjo inayotengenezwa na Chuo Kikuu cha Oxford nchini Uingereza. Ulimwengu unapoendelea kupigana na virusi vya korona na kutia fora kutafuta chanjo ya kudhibiti zimwi hili, Wizara ya Afya hapa nchini imetangaza kuwa Kenya ina chaguo 3 za chanjo ya ugonjwa huu. Kati ya chanjo zinazotajwa, wizara hii imesema kuwa Kenya itaagiza chanjo ya AstraZeneca inayotengenezwa na Chuo Kikuu cha Oxford. Chanjo hii inaendelea kufanyiwa majaribio, matokeo yake yakiwa na uwezo wa kupigana na virusi vya corona kwa 70%. There is one vaccine which we are involved in here that is among the 3 vaccines that are now in the forefront in this race: the Pfizer BioNTech vaccine, the Moderna vaccine, and this Chadok vaccine. The vaccine that will work best for us is the AstraZeneca Oxford vaccine. But we are not close to that particular space only. We are in discussions with other countries including China. Hapa nchini watu 40 walitengwa kufanyiwa majaribio ya chanjo hii, huku wagonjwa 2 wakipewa chanjo hiyo wiki kadhaa zilizopita. Wizara ya Afya imetangaza kuwa Wakenya zaidi ya 400 watakaojitolea watafanyiwa majaribio ya chanjo hii yanayoendelezwa na shirika la utafiti la KEMRI huko Kilifi. Looking at the possibility of being able to get any of these vaccines once they become available and tested. The interim results do indicate the level of safety and effectiveness of these. Mkurugenzi mkuu kwenye Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth anasema kuwa iwapo chanjo hii itapatikana, basi watakaokuwa kwenye mstari wa mbele kuchanjwa ni walio kwenye hatari ya kupatwa na ugonjwa huu, wakiwemo wafanyikazi wa afya, wazee na walio na magonjwa mengine kama vile kisukari na shinikizo la damu. News that has come out in the last 4 weeks or so on progress with vaccines is very, very encouraging and gives us hope that a vaccine will be available very soon. And hopefully, as a country, we will also be able to get these vaccines so that we can provide it as a priority to our vulnerable groups of people, including healthcare workers and those who are old and have underlying conditions. Wizara ya Afya inasema kuwa vigezo vya kutumia chanjo yoyote vitakuwa ni usalama wa chanjo hiyo, uwezo wa kupigana na virusi vya corona na kuwakinga wa Kenya dhidi ya virusi vya corona. Remember, for this COVID-19, then everybody becomes a candidate who will require the vaccine. So that to that extent, we have formed a steering committee to be able to guide us in terms of which vaccine are we going to use. Haya yanajiri huku watu 521 wakitangazwa kuambukizwa virusi vya corona na kufikisha idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo hadi 80,169 baada ya sampuli 4,675 kupimwa chini ya saa 24. Wakati huo huo, wagonjwa 266 wametangazwa kupona na kufikisha idadi ya waliopona hadi 18,146, huku wagonjwa 5 wakitangazwa kufariki na kufikisha idadi waliokufa kutokana na zimwi la corona hadi 1,474. Huku ulimwengu ukijizatiti kutafuta tiba ya virusi vya corona, Wizara ya Afya hapa nchini inasema kuwa Kenya haitaachwa nyuma. Kisa na maana, wanasayansi kutoka KEMRI hapa nchini wanashirikiana na wanasayansi kutoka maeneo tofauti hapa ulimwenguni kuhakikisha kuwa wakati chanjo itapatikana, Wakenya watapokea chanjo hiyo. Mwangi Maina, runinga ya TV47, jijini Nairobi.
Mtazamaji, Millicent Kethenji, mwanamke aliyekamatwa akiwa na watoto 44 nyumbani kwake wakijiburudisha, atazuiliwa tena katika kituo cha polisi cha Kabete hadi Alhamisi wiki hii. Anakabiliwa na shtaka la ulanguzi wa watoto na kuwaweka katika hatari ya dhulma ya kimapenzi. Nanok Lauren alikuwa mahakamani na ametuandalia taarifa hiyo. Baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete kwa wiki moja, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa, Millicent Kethenji ataendelea kuzuiliwa hadi tarehe 3 mwezi huu wa Disemba, ambapo atatarajiwa kufika katika mahakama ya Milimani ili kukana au kukubali mashtaka katika kesi ya ulanguzi wa watoto 44 na kuwaweka katika hatari ya dhulma ya kimapenzi katika nyumba yake eneo la Mountain View hapa jijini Nairobi. I see no harm in the suspects being presented before the plea taking court and the pending issues be tackled as pre-trial issues. In that regard, the suspects will be presented before the plea court on the 3rd of December 2020. They will remain in custody until then. Na kufuatia ugumu unaohusika katika kesi hii, hakimu katika mahakama ya Milimani Catherine Muthoni amesema kuwa uchunguzi hauwezi kukamilika kwa siku 5 zilizoombwa na maafisa wa uchunguzi, akiongezea kuwa mahakama ina jukumu la kusawazisha maslahi ya pande zote mbili, ya mashtaka na ya mshukiwa. It is my opinion that due to the complexity involved, the investigations may not be concluded in the 5 days requested anyhow. The role of the court is to balance the interests of the state with those of the respondents. Juhudi za kupata ongezeko la muda wa kuendeleza uchunguzi haujafua dafu, na hivyo basi washukiwa watazuiliwa kituoni na hatima yao kuendelea mbele itadhibitiwa ifikapo tarehe 3 Disemba mwaka huu. Nanok Lauren, TV47, mahakama ya Milimani, Nairobi. Mtazamaji, 14 dakika zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kwenye mtandao na muona Kerubo anasema yuko tuned in. Munyiri Waya anasema anatazama. Ken Njao kutoka Kampala, Santa Isaac kutoka Lanet, na muona Judith Lunyolo na vilevile Loren wanatazama. Mtazamaji, zidi kusema nasi kwenye 22047 na kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 na Kenya, Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrin. Usiende mbali.
Wajuao walisema kwamba jina jema hung'aa hata gizani. Na vilevile wakasema bora ni bora iliyoboreshwa. Wajuao walisema kwamba jina jema hung'aa hata gizani. Na vilevile wakasema bora ni bora iliyoboreshwa, na habari za TV47 zinazidi kuimarika. Karibu tena mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi. Na huku dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi leo, wengi wa walioambukizwa virusi hivyo humu nchini wanalalamikia kwa ukosefu wa dawa ya Septrin ambayo wanasema ni ya muhimu sana katika matibabu yao. Wakati huo huo, idadi ya vijana wanaoambukizwa virusi vya HIV kila siku inaendelea kuongezeka. Sharon Baranga na taarifa hiyo. Maika sio jina lake kamili, ana umri wa miaka 16. Ni mwanafunzi wa kidato cha 3 ambaye ana ndoto ya kuwa daktari atakapomaliza masomo yake. Julikana kuwa ameambukizwa virusi vya HIV akiwa na umri wa miaka 6. Time ndio issue sana kabisa. Unapata saa zingine nimetoka shule late. Hata sasa sometimes mjua pale ni siku modern extend venye nataka. Unapata hiyo time inafaa kuwa kama ni saa moja. Zingine umetoka shule late na saa 1:30. Zingine imeza even earlier. Maika ni mmoja wa vijana ambao huzungumza na vijana wenzao kueleza umuhimu wa kujikinga ili wasiambukizwe virusi vya HIV. Na meet tunafanana, then tunafundishwa 2-3 about kujikeep healthy na stuff kama hizo na kujikubali. So unapata unajikubali tu wewe mwenyewe venye tu uko. Kulingana na takwimu kutoka Baraza la Kitaifa kuhusu Ukimwi, mwaka huu zaidi ya vijana 20,000 wameambukizwa virusi hivyo. Kwa ujumla, watu 41,728 wameambukizwa mwaka huu. I've been taking my medication for the last 19 years. Can you imagine? Miaka 19 unakunywa dawa, yani mwili yako ishakuwa chemist, unaona? Naona zoea, si ndio? Ameza dawa vizuri. Nafuata masharti ya madaktari. That's why I'm healthy and you cannot know. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya HIV wanalalamika kutokana na ukosefu wa dawa ya Septrin. Kulingana nao, dawa hiyo ni muhimu zaidi. Baadhi yao sasa wamelazimika kununua dawa hiyo kutoka kwa maduka ya dawa ambayo wanauziwa tembe moja tu kwa shilingi 10. Vidianze mwezi wa 3 tumekuwa na changamoto ya Septrin. Ukienda hosi unaambiwa hakuna Septrin, ukienda kwa chemistry unaambiwa utapatiwa Septrin moja tu. Na hiyo Septrin ndio inazuia magonjwa tegemezi kama homa, kichwa ikikuuma, na Septrin ndio inasaidia hata hiyo ARV. Katika mtaa wa Kibra kumekuwa na shughuli tofauti zilizolenga kuwahamasisha wakaazi umuhimu wa kujua hali zao, kuwa na lishe bora, kupewa nasaha pamoja na kujikinga kutokana na maambukizi ya virusi vya HIV. Baadhi ya watu walifika katika vituo 5 vilivyowekwa kwa ajili ya watu kupimwa. It is 99.9% accuracy. Yeah. So it may be, so people say it's not accurate because maybe they don't know how to use it. Interpretation, how to use it, because sometimes others use saliva. They don't wipe where it is required. Yeah. Katika kaunti ya Kajiado, katibu mratibu katika Wizara ya Afya, Masi Mwangangi, aliongoza katika siku ya kuadhimisha ukimwi duniani. Mwangangi alisema nchi inafaa kushikana na kupigana dhidi ya unyanyapaa kwa wale walioambukizwa. Siku hii ya ukimwi iliadhimishwa katika kaunti tofauti humu nchini. Sharon Baranga, TV47. Mtazamaji, washikadau katika sekta ya uchukuzi pamoja na ukarabati wa jiji wameonya kuwa juhudi za serikali za kukabiliana na kero la msongamano wa magari jijini Nairobi kupitia kuweka marufuku ya matatu kuingia jijini Nairobi hazitafua dafu endapo serikali haitabuni miundo misingi.
Haya yanajiri huku marufuku ya matatu ya kuingia jijini iliyoratibiwa kuanza leo kulingana na usimamizi wa huduma za jiji la Nairobi NMS ikionekana kupuuzwa, kama anavyoarifu David Modhoka. Ni siku ambayo ilitarajiwa kuwa mwanzo wa mwonekano mpya ndani ya jiji la Nairobi. Lakini kinyume na matarajio ya wengi kuwa tarehe 30 Novemba ndiyo ingekuwa siku ya mwisho ya matatu kubebea na kushukisha abiria ndani ya jiji la Nairobi, kufuatia agizo la usimamizi wa jiji NMS, shughuli zimeonekana kuendelea kama kawaida mchana kutwa. Taswira ya msongamano wa magari ambao umedumu kwa miaka nenda miaka rudi katika barabara mbalimbali za jiji kama hii ya Nairobi kishamiri, ishara kuwa huenda wahudumu wa matatu waliamua kukaidi amri au wa kutekeleza amri yenyewe walibatili uamuzi wao. Mwaka 2008 serikali ilipania kupiga marufuku matatu kuingia ndani ya jiji la Nairobi. Haikufua dafu, akaja aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na malengo sawa mnamo mwaka 2015, na badala ya magari ya uchukuzi kuondoka jijini Nairobi, gavana Kidero akaondoka mamlakani pasi kutimiza ahadi yake. Mnamo Disemba mwaka 2018, gavana Mike Sonko vilevile akatoa marufuku sawia, ila akafuata mkondo sawa na waliomtangulia. Hizo ni plans wao wenyewe wanasema wako na engineers. Sisi si engineer, tujasoma, ndio kwa maana tuko kwa hii industry. Lakini kama sisi tunaona hiyo shida mahali iko, wao hawaoni na wako kwa ofisi, mnataka kukandamiza ule mtu wako chini. Una expect wewe wako chini, sisi tutakubali tukandamizwe mpaka dakika ya mwisho? NMS hata hivyo imekuwa ikishikilia kuwa ina mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa inasuluhisha tatizo hili kwa kujenga vituo vya mabasi nje ya jiji. Hata hivyo, Constant Cap ambaye ni mtaalamu katika masuala ya ukarabati wa jiji anasema kuwa idara ya NMS haina budi kuasi mbinu ya wasimamizi wa hapo awali endapo inapania kufaulu. Constant anasema kuwa NMS itahitaji kukarabati sio tu vituo vipya, bali toshelezi vya uchukuzi viungani mwa jiji, na sio tu ukarabati bali ujenzi wa miundo misingi ya kisasa katika vituo hivi, pamoja na ujumuishaji wa jamii na wahusika katika mikakati yote. Let's not only think about the passenger, let's also think about the worker, you know, the tout, the driver. Do you have facilities for them where they're going to be when they're not working? Do you have washroom facilities for them there? Is the place safe enough for them, for those who are waiting for passengers late at night? So there's a lot more that comes towards that, so as not to force people to come to the CBD. And then for passengers, do we have good access to those particular terminali? Hata hivyo, Constant anadokeza kuwa kama mji wa Roma, mikakati hii huenda isikamilike kwa siku moja. How soon is very I think it's dependent on the infrastructure. One of the things that we noted is that with previous regimes, we've had political declarations of matatus being out of the CBD, but it's been done without giving them supportive infrastructure. Okay, you just tell them. I mean, there's a Gazette notice that was done 2 years ago that allocated certain termini, and which were not enough. Macho yote sasa yanazidi kuelekezewa NMS kuona endapo idara hiyo itatimiza ahadi yake kwa utaratibu, kinyume na wasimamizi wa awali, au itajiunga na orodha ya walioshindwa kutatua donda hili sugu la msongamano wa magari jijini. Msongamano wa magari jijini Nairobi umekuwa kizaazaa kinachozidi kunawiri kila kuchapo. Washikadau hata hivyo wanasisitiza kusuluhisha tatizo hili hakutahitaji tu semi za wanasiasa, bali miundo misingi kabambe. David Modhoka, TV47, nikiwa katika kituo cha magari ya uchukuzi cha Koja, Nairobi. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, bila shaka ni wakati wa michezo ambapo na
nampisha mwenzangu wa michezo Julius Juma ambaye sasa atakuwa anatueleza nyepi anajiri. Juma, nyepi ambayo anajiri kwenye spoti? Yapo mengi tu Andrin Kilemi. Kampuni ya kamari ya 555 imezindua vitu vizuri. Hujambo mtazamaji na karibu katika michezo ndani ya upeo wa TV47. Mimi ni Julius Juma. Moja kwa moja, klabu ya Mathare United imezindua mdhamini mpya kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya taifa nchini mwaka 2020-2021. Klabu hiyo itadhaminiwa na kampuni ya kamari ya 555 Bet katika dili ya mwaka mmoja yenye thamani ya shilingi milioni 20. That's the unveiling of the sponsorship for Mathare United. 20 million Kenya shillings. Klabu ya Mathare United imesitirika dhidi ya masaibu yake ya kifedha baada ya kampuni ya kamari ya 555 Bet kuzindua udhamini wa shilingi milioni 20 kwa timu hiyo ya ligi kuu ya taifa nchini. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa 555 Bet Paolo Abenavoli, dili hiyo itadumu kwa mwaka mmoja ikiwa na uwezo wa kuongezwa kwa miaka mingine zaidi itakapokamilika. What are the factors that are going to take it to an extension? First of all, of course we want to be associated with a successful team. So if I sponsor a football team, I want that team to perform. We also have a performance-based reward for the players and the club at all in terms of if they perform and they get to the first 5 or even they win the league, there will be of course a performance bonus to them. Mathare United imeshabikia udhamini huo, mwenyekiti Bob Mundro akiashiria uwezekano wa kupigania ligi kuu ya taifa msimu huu. Through you, we intend this year to make an awful lot of other people happy. And so I promise that your investment in this team and then in these players will reap you dividends in the months and years ahead. Kocha Salim Ali vilevile anatarajia msimu mzuri, japo anaangazia kwanza ubora wa wachezaji wake kifedha na kiafya. Tunacheza bado na bado kuna hiyo shida, bado kuna virusi zinaongezeka. Kitu muhimu ni tukianza kucheza na tujiprotect sisi kama ma players na ma officials, then at the end of the day team ikishakuwa strong na tujaribu catch up na hiyo program yetu, then I think we'll have a good season this season. Mathare United iliratibiwa kuchuana na Ulinzi Stars katika mechi ya ufunguzi, mechi ambayo mustakabali wake haujulikani kutokana na mvutano kati ya klabu hiyo na shirikisho la soka nchini FKF kuhusu makubaliano ya FKF na kampuni moja ya Kichina ya kupeperusha mechi mbashara. Participating in the Kenya Premier League. Mgeni njoo mwenyeji apone. Hatimaye klabu ya Mathare United imepata tabasamu baada ya kuangukia donge la shilingi milioni 20 kutoka kwa mdhamini mpya 555 Bet, na sasa kikapu cha The Slum Boys kimejaa klabu hiyo inapowinda ubingwa wa ligi kuu ya taifa kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2008. Nikiripotia runinga ya TV47 michezo, mimi ni Julius Juma. Dili shilingi milioni 20 kukwamua klabu ya Mathare United. Msimu mpya wa ligi NSL umeahirishwa kwa mara ya pili ili kutoa muda zaidi kwa klabu mbalimbali kukamilisha maandalizi yao baada ya kutatizika na janga la corona. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya NSL Johnston Sakwa ametoa hakikisho kwa bodi hiyo imejiandaa kikamilifu na kwamba iko tayari kuandaa mechi za msimu mpya licha changamoto zinazotokana na janga la corona. Msimu wa NSL ulikuwa umeratibiwa kung'oananga tarehe 5 Disemba, lakini sasa utaanza tarehe 12 Disemba. Well aware that many companies have been struggling, so of course that's been raised with our clubs, and we have been discussing about how we make this league simple. So I would not say that we are 100% ready as far as support is required, but in terms of the value of the league, yes, we are prepared. That we are prepared to go on despite the challenges with the support of the federation and what it has done so far. We have discussed even sponsorships on how there can be a possibility to increase. So this is coming in handy at this particular time. So we are taking the bull by its horns despite the challenges affecting everybody, whether it's business or sport. We are willing to take the game forward. Mwanamichezo, hapo ndipo tunakamilisha mambo ndani ya upeo wa TV47 kipande kile cha michezo. Kilemi, Naam. Umesikia taarifa mjini? Taarifa ni gani? Kesho klabu ya Man United inakwenda kutandikwa na PSG bana. Wewe unaonaje bana?
Man United na PSG. Wewe unashabikia timu gani? Sofapaka. Na lakini ni Man United na PSG jamani. Hapo wanapigwa 3-0. Haya, wacha tasubiri tuone ni yapi ya tajiri. Lakini mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tumefika tamati ya taarifa za upeo wa TV47. Kumbuka kama kawaida siku ya Jumanne tuna kipindi cha elimu na walimu. Mtazamaji, tumekuandalia mengi tu, usiguze kidude, tutarejea na kipindi hicho.